Yeah, mashabiki wa Bogos Muzika na mashabiki wa muziki wa dance dunia nzima, Europa, Afrika, Asia, Amerika, Oceania, Australia. Tarehe 13 tunawatolea kichupa, sisi tunataka chupa. French tunasema ka bouteille. Ile chupa inaitwa Zena. Maka tarehe 13 tuko tunasema ni Zena Day. Zena Day. Inatoka tarehe 13. Hawezi jua itatoka saa ngapi. Kama hivi tuko hapa, hawezi kujua kama Yesu atarudi leo, wala kesho, wala kesho. Unashtukia tu baf, Yesu anaweza toka. Na ndio wanasema ile Zena, hawezi jua kama itakuwa saa ngapi, itakuwa saa ngapi. Bosu ni letu ni tarehe 13 hiyo. Kutona tu, Zena inesha toa kelele. Zena, oh, Zena. Usiadaike, kumbuka mtotoni, tulicheza kidaniko. Zena, oh. Juma anasema, Zena ni nyimbo moja tishio sana. Zena ni vutio kwa watu. Zena ni ile nyimbo yenye wale watoto walipoteza wazazi kwenye meli ya Bukoba. Wakabaki yatima, wakakulia kiyatima. Sasa angalia ile message na kwa tatu kidogo. Itakuwa je? Joma anasema Zena tarehe 13 ni ya kwako. Tarehe 13 kuondoka tu. Unakumbuka Zena. Ikifika tarehe 13 unalala na amuka. Kichwa chako kinasema tu Zena. Zena. Lo Zena. Zena Day. Zena Day. Zena Day. Zena Day. Itakuwa teke la ngombe. Deke la ngombe, Zena, cha! Deke la ngombe, cha! Ile ni teke la ngombe, cha! Deke la ngombe, cha! Check!